ulikuwa unaenda? Ah, ulikuwa unaenda? Ah, chale. Chale. Ulikuwa unaenda? Ah. Mada, mimi alifanya. Ulikuwa unaenda wapi? Ah. Unaibia nani? Yaani una nini una? Hivi ni squeeze nini? Mama ulikuwa unapiga mimi squeeze. Ah, jo bana. Ah, jo. Mimba, mimi alifanya. Skiza, skiza. Alikuwa anafikiria mimi stile queen nitamwacha tu aende na bagi yangu. Like wale wanafanya nyama hapa. Kwenda, kwenda.